Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omo Kenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu ili nikufahamishe na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika ziara ya Rais William Ruto, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tu kuweze kunifuatilia hadi tamati mwakanda hii, maana naileta chini ya dakika 10. Ningependa kuuliza swali. Je, Rais William Ruto kupokelewa kwake katika eneo la Mlima Kenya ni ishara tosha watu wa Mlima Kenya watamuunga mkono katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Je, Rais William Ruto kupokelewa katika eneo la Mlima Kenya ni ishara tosha kwamba 2027 ataungwa mkono na Mlima? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Rais William Ruto katika siku ya 3 ya ziara zake za maendeleo katika eneo la Mlima Kenya alilazimika kukatisha mkutano wake ghafla katika kaunti ya Nyandarua baada ya ground kugeuka na kukataa baadhi ya viongozi aliokuwa nao. Kuna kanda ambazo naenda kuzitumia katika uchanganuzi huu ili kukueleza moja kwa moja peupe, kisha baadaye nitakuwa na changanua siasa hizo pamoja. Kabla nianze rasmi, naomba kukuomba ukaweze kutupea a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii, na asante. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omo Kenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozunguka katika mtandao huu wa Omo Kenya TV, maana utakuwa unapokeza notification na kufahamishwa kwa Omo Kenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili kuendelea kufuatilia mawasiliano haya moja kwa moja. Bila kupoteza wakati wako mpenzi mtazamaji, karibu nikufahamishe zaidi. Rais William Ruto wakati alikuwa katika eneo la Olekalau katika kaunti ya Nyandarua alilazimika kukatisha mkutano wake ghafla baada ya Woman Rep, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nyandarua, Faith Githau, kupokezwa kipaza sauti kuzungumzia. Wananchi wa kaunti hiyo wakakataa, licha ya yeye kusisitiza na kusema ya kwamba Rais William Ruto, tunataka utusaidie katika kitengo cha security ama usalama kwa sababu tumepitia changamoto hapa na pale. Ground ikakataa kusikiza. Tusikize vile hali ilivyokuwa. Asante sana mtukufu Rais, na kushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua na kusana kwa sababu umesema utakuja hapa kwetu, utakuja hapa Nyandarua, utatusaidia na hospitali yetu kwa sababu ilikuwa imekwama kwa miaka kadhaa. Tunasema asante kwa sababu ya stadium yetu imekuwa since 15 years ago haijatengenezwa. Ukasema utatusaidia. Mimi nataka kukuambia asante, na nataka kukuambia kitu moja. Mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja, shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa, na shida ile tuko nayo mtukufu Rais, tunahitaji gari za security. Polisi wetu hawana magari. Huyo ni mwakilishi wa kina mama, alikataliwa kabisa mbele ya Rais William Ruto. Mwingine ambaye sasa ilikuwa ngumu ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Laikipia
Mashariki, ukipenda Laikipia East, Mwangi Kiunjuri, naye aliposimama wakakataa, ikabidi asalimu amri. Tusikize. Wa Kiunjuri, mbunge wa kutoka kule Laikipia, awasalimie muno na nitoje tuwe musharagero kahola wala nyambola ajimela wala maudumia. Asante sana. Alikataa. Sasa haya yote ni baada hata kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, nilifanya huo uchanganuzi katika kanda ya kwanza, sasa simuangazii katika kanda hii, naye aliweza kupigiwa makelele, ambaye ni mbunge wa bunge wakilishi la Kikuyu. Now watu wanajiuliza maswali, mbona wakati siku ya kwanza rais alipokuwa katika kaunti ya Nyeri hakupigiwa makelele? Wakati alienda Embu siku ya pili, Kirinyaga huko, hakupigiwa makelele? Mbona katika kaunti ya Nyandarua alishuhudia makelele haya yote? Hilo swali naenda kulijibu katika kanda hii kwa undani. Now I want to put this into perspective. Unajua sasa Rais William Ruto aliamua kutangaza ama kumention majina ya wabunge wengine wana salute pasipo kabidhiwa kipaza sauti. Tusikize kidogo tu. Sema jambo tu kwa mkono namna hiyo mheshimiwa. Sasa alikatisha mkutano ghafla, hakupeana kipaza sauti kwa wabunge kuzungumza, maana aligundua ground imekataa. Kwa nini haya yote yaliweza kushuhudiwa? Point number 1. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekita mizizi ya kisiasa katika kaunti ya Nyandarua. Yaani watu wa eneo lile wanamuenzi, wanamuheshimu, wanampenda kama mtoto wao aliyeng'olewa mamlakani. Kwa sababu gani? Faith Githau, ambaye ni mwakilishi wa kina mama, pamoja na Mwangi Kiunjuri, mbunge wa Laikipia Mashariki, wamekuwa wakiopose, wakienda against, wakipinga sera, wakimpinga Rigathi Gachagua kwa muda mrefu. Sasa wakati walifika ground ndio waliweza kuonyesha vumbi, kumaanisha kwamba Rigathi Gachagua ndiye msemaji wa eneo hilo wala sio wao. Ndio maana makelele hayo yakachacha na mkutano kukatishwa. Number 2, wabunge hawa wote kuchaguliwa 2027 ni kizungumkuti. Itakuwa ngumu kwa wabunge hawa kuchaguliwa kwa sababu watu ni wale wale, wapiga kura ni wale wale, hawawezi kubadilika. Kama umekataliwa kabla ya uchaguzi kufanyika, hivyo ndivyo kutakuwa wakati wa uchaguzi ukifika 2027. So that means Faith Githau and Mwangi Kiunjuri should prepare to go home, or else they think otherwise, wabadilishe msimamo wao wa kisiasa. Sasa tunaendelea kufuatilia ziara ya rais, tuone ni kivipi itakamilika katika eneo la Mlima Kenya. Lakini katika siku ya 3 tumeshuhudia mabadiliko makubwa ikilinganishwa na siku ya kwanza na siku ya pili. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Naomba tu ikiwa unatazama na bado hauja subscribe ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kuna kengele hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozunguka katika mtandao huu wa Mokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Na usisahau kutupea like. Na wapenda sana. Kwa heri, tukutane katika uchanganuzi mwingine.